tulikuwa tukope almost 1.2 trillion. Ndio pesa ilikuwa tukope, ndio mambo yetu yote tuiendele. Mimi nimesema hapana, tumepunguza from almost 1.2 trillion mpaka 830 billion. That's the money we're going to borrow this year. We have not stopped, but we have reduced. Tunaelewana? Kumaanisha ya kwamba, kuna mambo yataenda pole pole. And there is a reason for it. Unajua, kuna semekana, ukijikuta ndani ya shimo, kitu ya kwanza unasimamisha ni kuchimba.